sasa tunaendea baby June. My mother, I brought my mother in the world and sasa tunamuendea saa hiyo. Wale walisema hatutaenda mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nataka kamera iende kutoka pale uone, Ile tunaendea mama, Mama yangu tunamleta nyumbani, Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa bani. Asante kwa mama. Sasa ni kweli hapa. I'm going for my sister. Baby June. Sasa kuko hivyo. Hapa ni wapi? Wale walisema hatutaenda bali maishani. Hapa ni wapi? Shika. We are now going for baby June. Na style. Mtu akiza mama yake anafurahi hivyo. Thank you. See you on the road.